So wakati yote kama hakuna usalama, wanaumia zaidi ni kina mama, na kwa hivyo ni jukumu letu sisi kina mama kuhakikisha mambo ya amani imechungwa, na sisi ndio tutaichunga. Lazima tulete wazee upande yetu, vijana wakuwe upande yetu, especially wakati huu wa election. Mimi ninavyojua kuna mambo inaendelea hapa. Wakati yote mwanasiasa akitokea kufanya tamasha, vijana wetu wanapangwa kuja piga kelele. Hiyo si kitu nzuri. Na ule kiongozi anapanga mambo kama hayo, si kiongozi nzuri. Lazima tuangalie na tuwaongeleshe, tuambie ni mbaya na ni mbaya na ni mbaya. Kwa sababu huwezi kuwa na wageni kama tabia itaendelea hivyo, huwezi kuwa na wageni.